Kiptum. Tumeona bwana William Samoei Ruto. Wa Kenya sio wajinga. Yale nyumba ya 60,000. William Samoei Ruto anaandika ati 100 million. Ati anajengea maiti. Na anajenga mwenye amekofa. Mtu amekofa akizikwa chini. Wacha niongee bwana. Mtu amekofa akizikwa aende forever. Unachukua 100 million. Unajenga mtu amekufa nyumba. Kenya. Serikali mtu amekufa na amekufa ya ukweli. Sio ya mtu amekufa ya ukweli. Unachukua 100 million. Na Wakenya njaa inawaua. Ukienda Turukana watu wanakufa juu ya njaa. Ukienda Baringo watu wanakufa juu ya njaa. Mtu anachukua 100 million. Maiti. Yaani maiti. Mtu anakufa, anaweka sanduku, anaenda 100 million. Ile kidogo tu alichana. Hata sasa hiyo serikali inajua kumbe huyu jamaa hakuwa na nyumba. Wakati alikuwa anakimbia, alikuwa analeta Kenya pesa, alikuwa anakula na familia yake. Alikuwa anakula kwa hoteli makubwa kubwa. Sijui ako Serena, ako Karen, hawezi kuja Kayole. Sasa hii mtu 100 million. Kenya. Ruto. Million, 100 million. Maiti. Mwenye kwa muchari. Bwana. Raila Amolo Odinga, fanya haraka enda EU. Tuende tutoke Kenya. Hatuwezi kubali ujinga kama hizo.